kweni Mackenzie mwe kigerezani. Kuwatangazia tu watazamaji wote. Anza tena please. Ningependa kuwatangazia watazamaji wote. Controversial surrender to police after they were rescued by police had reportedly denied themselves trusted house at forest in Sri Lanka. African star music kutoka 2019 August na leo kirasi mbele ya vyombo vya habari ninasema kwa heri, bye bye, bye bye, bye. Wewe Mackenzie mweke gerezani. Maybe hata ukawafungia ili wasiweze kuaccess chakula na maji. Okay? Wakasema chukueni Mackenzie mweke gerezani. Achukuliwa kweli kaibwa gerezani. Nikasabu ile gereza ile siku nilizo. Eh? Nikatoka. But today I remind all people in the world, have they seen that prophecy that education is evil? Leo watoto wao wanafundishwa ushoga na usagaji, lesbianism, inaitwaje? Gayism kwa mashule, CBC, nini? Comprehensive sex education. Hiyo ni nini? Hiyo ni utakatifu? Nikawaambia kwamba hii dunia kwa sababu maovu yamepanda mpaka yamefika kiti cha enzi mbinguni. Hii dunia niliwaambia 2019 December. Hii dunia itapigwa na itasambaratishwa na economy itakufa dunia mzima. Kwa wapi sasa? Imekufa ama haijakufa? Imekufa na inazidi kufa. Kwa hiyo sasa kile ambacho naweza kusema ni wakati huo nikiongea nilipinga, nilirushwa huko magerezani na kadhalika, but nilistand na maneno ya kwamba time, kwa sababu prophecy haifanyikaki tu na kesho, it needs time. Niliwaambia huduma namba is the mark of the beast according to Revelation chapter 13 verse 16. Nilitangaza hii nikachukuliwa 2019 baada ya kusema huduma namba is the mark of the beast 666. Nikaambia ukapigwa simu